Assalamu alaikum, Papika Bamba Shishimbi. Na hivi sasa anafunga goli la pili msimu wa Vodacom Premier League. Obrey Chola Chilwa alipunguza watu wawili kwa wakati mmoja. Papi akatafuta engo goalkeeper kaenda Mbagala, mpira umeenda Mwenge. Moja bila uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ya, ni kweli kabisa, utulivu kwanza wa Obrey Chilwa umeipa nafasi Yanga kupata goli. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Martin, Papi anamwekea Gadiel Michael kwenye control yake. Anaingiza krosi moja nzuri sana, ile weka ndani kule. Goli la pili Obrey Chola Chirwa. Ameandika nini Obrey Chola Chirwa? Natamani kuona kila alichokiandika katika fulana yake ya ndani. Anafunga bao la pili hapa kwa Dar es Salaam Young Africans. Kuna ujumbe ameandika Obrey Chola Chirwa. Hapo kuna warimbwende na hao wanaume, bila shaka wengine hapo ni wapenda nao, na wanaendelea kufurahia. Golikipa alijichanganya mwalimu. Ya, alijichanganya. Na kwa nini alijichanganya? Unamuona Emmanuel Martin alipita kama anapiga kichwa, lakini akaiacha ule mpira kama vile kwenye volleyball, mtu analuka juu afa naacha, mtu anafanya smash. Kwa hiyo Kestena Papi Emmanuel Martin, what a goal, what a strike. Hello, hello. Anasema siwasikii wananchi. Staili yake ya kushangilia ni hile hile. Emmanuel Joseph Martin katika siku ya Valentine Day, na anatuma salamu za upendo. A lovely move, a lovely shot. 3-0. Toka umbali ambao hukusingetegemea. Tazama hii, Papi Kabamba Shishimbi akatumia left foot kuachia bakora, bomb kali. Oh my god, moja kati ya magoli mazuri sana yanafungwa leo kwenye uwanja wa Taifa. Emmanuel Martin ametumia uwezo wake kupiga mashuti, na angalia lile shuti. Anasidiwa Marcel chopile lawa lefri amefunika penalty, lefri amefunika penalty. Wanalizo mbe majimaji wanapata penalty. Kama watapata goli itakufutika, na unaona makapu huwa sio makini sana katika kuruka vichwa. Ameruka kichwa akiwa amefumba macho, yeye kama mlinzi anataka kutazama mpira. Na penalty ya kwanza ya VPL akicheza ndani ya Yanga, Marcel Kaiser. Wanalizi wambe majimaji hapa, ngoma yao angalau inanyanyuka. Marcel Bonaventure wakataa kushambuliwa, wanashambulia muda mrefu kwa Yanga. Unaona mipira anaipiga golini, hawachezi pasi nyingi sana za nyuma, kwa hiyo imekuwa faida, wamepata penalty bila kujali kama wako pungufu au na cheza. Golikipa na upangua kimakosa, Shishimbi. Shishimbi! Yes! Papi anakutana na goli. Anachapa kwa fimbo mithili ya Kongoman. Mtu ya kazi Papi Shishimbi. Kwa kiasi amelipa ile ya Emmanuel Joseph Martin. Mabao mawili yanafungwa kwa mshuti kali, voli. Wanaweka 4G ndani ya Valentine Day. Tazama wananchi, umoja ule wanaonesha mapenzi hayo. Alicheza golikipa kimakosa, akakutana na voli. Tazama hii mwalimu, maajabu makubwa sana afanya Papi Kabamba Shishimbi. Ebo! Ah, ni kweli, moja kati ya magoli tunaendelea kuyaona kwenye uwanja wa Taifa siku ya leo. Ah, unaona mpira ule uliokolewa na